Sisi kama serikali tunapata fursa leo ya kuonyesha kwa wenye duka. Bake sisi ndio wenye duka. Tunakuja kuonyesha kwamba imani ambayo tulipewa sisi kama serikali kutekeleza mambo 1, 2, 3 tumeyatekeleza. Ni fursa nzuri kwa wana CCM, wanachama, wapenzi wa Kereketwa, kuwaonyesha Watanzania kwamba tuliahidi miaka 5 iliyopita ni kwa kiasi gani tumetekeleza. Sisi Njombe tumetekeleza sekta za kijamii, sekta za kiuchumi, sekta za miundombinu na maeneo mengine yote. Kwa sababu serikali ya Tanzania inapigiwa kura. Sio serikali ya kifalme. Ni serikali ya kupigiwa kura. Kura ni imani. Sasa tunarudije kwenda kwa wananchi kuambia tuaminini tena? Tumetekeleza. Pale Njombe tumejenga imani kubwa ya wananjombe kwenye serikali yao. Makundi ya vijana wameona faida ya mikopo ya 10%. Tumeendelea kuambia vijana, nendeni mkachukue. Wale ambao wamehamasika wameenda kuchukua. Makundi ya wakulima wameona faida ya mbolea za ruzuku. Lakini wamenufaika na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa mabenki waende kwenye single digit. Tuna wakulima wengi sana ambao wamechukua mikopo ya matrekta, wameboresha mashamba yao, wameboresha mifugo yao. Kuna watu huko Tanzania wamefanya shughuli kubwa sana za uvuvi. Lakini tumeona transformation ya kilimo kwenda kwenye kilimo biashara, nyongeza ya thamani kwenye mazao. Miaka 5 iliyopita Njombe tulikuwa tunalima parachichi, tunauza maparachichi Kenya. Leo Njombe maparachichi yanauzwa kama tunda kwenda nje. Maparachichi yanasagwa kwenda kwenye mafuta. Kumekuwa na mageuzi makubwa sana. Kwenye miradi mikubwa kama ya Mchuchuma na Liganga, serikali imefanya uwekezaji, fidia imelipwa, na sasa tunaenda kwenye kuweka uwekezaji mkubwa wa kujenga viwanda. Utaona sasa mkoa wa Njombe umejiunganisha mkoa na wilaya, barabara za lami zimejengwa na nyingine zinaendelea kujengwa. Lakini kwenye elimu tumefanya uwekezaji mkubwa, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, na sasa chuo kikuu cha Dodoma kimeongeza thamani ya elimu kwa kujenga tawi la chuo kikuu Dodoma Njombe. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo yanabeba imani kubwa ya makundi ya Watanzania, vijana, makundi ya Watanzania kina mama, watu wenye ulemavu, wakulima, wafugaji, wafanyabiashara, katika kuona kwamba serikali inafanya kila ambacho wananchi walikitarajia.